Vijana, kudai mabadiliko ndani ya mfumo wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania ni haki yetu. Tuendelee kuifanya kazi hiyo bila ya hofu kwa kasi kubwa. Tuwe mabalozi ya kuwashawishi Wazanzibari wenzetu. Wewe wafanyie kazi wale waliokuwa wagumu. Usije kwangu mie. Kwangu mie unakuja kufanya nini? Mie nishakutangulia. Nenda kwa wale waliokuwa wagumu. Tena tufanye kazi hiyo kwa busara. Tusigombane kwa sababu yule unamhitaji. Wimbi hili kubwa tunataka liwe kubwa zaidi.